Na kupeleka moja kwa moja hadi mjini Kitale, manake mwanahabari wetu Collins Shitiabai, kama unavyomuona hapa, yuko tayari kutupasha. Collins, ulikuwa umenidokezea kwamba leo tunazungumza kuhusiana na waathiriwa mkasa wa moto ambao ulitokea mwaka uliopita katika eneo la Kamukunji huko Kitale. Je, tetesi zao ni zipi? Moto ulitokea mwaka jana, iweje tena hadi leo bado wao wanatoka kuzungumza? Wanalilia nini pengine? Mwanamisi, waathiriwa hawa wanasema licha ya mkasa huo wa moto kutokea katika eneo hili ambao walikuwa na miliki kipande hiki cha ardhi, kumetokea na tetesi kwamba baadhi ya mabwenyenye katika eneo hili wako mbioni kuhakikisha kwamba wanatoa ardhi hii na kuacha bila makazi ya kuweza kufanyia biashara. Itakumbukwa kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambayo inakabiliwa na masuala ya unyakuzi wa ardhi. Sasa wanaitaka Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba inatatua mzozo wa ardhi hii ambao tayari wameanza kujenga vibanda vyao ili kuhakikisha kwamba wanarejelea hali yao ya kawaida katika biashara. Nitazungumza na baadhi yao waweze kutuambia, je, wameweza kufika katika Wizara ya Ardhi kuwasilisha tetezi zao? Je, watathibitisha namna gani ardhi hii ambayo wanakalia ni ardhi yao, kwa sababu wanasema ni wanachama zaidi ya 200 ambao walijikusanya na kununua ardhi hii, na kwa sasa wanataka kufurushwa kutokana na kusemekana kwamba ardhi hii si yao, ni ya bwenyenye fulani. Mnathibitisha aje hii ardhi ni yenu? Hii ardhi tunajibitisha ni yetu kwa shauri ya kwamba tuko na document ambao tuliowezi anja tu upate mahali hapa title bila kupitia kwa document. Document ndiyo inakupa numbers ya hapa, ndiyo shukulike mambo ya vitu vingine. Unaposhukulika lazima ukue na document ya mahali hapa. Kwa hivyo vile naongea hivi, tuko na dokumenti zetu za hapa halali ambao kutoka kwa National Lands ambao sisi tulitoa huko, ambao tuliotokewa huko wakati yoyote huko tangu huko nyuma, ambao tumekuwa hapa paka tangu ambao tumechomewa mahali hapa tukipata machanga ya kuchomewa mahali hapa. Na tumekaa hapa muta hiyo yote ambao huyu mwenzetu ambao mwenyenye mmoja ambao amejitokeza mahali hapa amekuja saizi, anakuja na title ambayo ilitupiliwa mbali, ambao anatuambia kwamba mahali hapa ni mali yake, ambao sisi tumeshindwa. Sisi tangu tukaa hapa amechukua ya kwamba amesitakana na watu katika kotini, na sisi tujawahi kuona ako chambo lolote kusitakana kotini. Tumeshindwa, yeye alipata namna gani mahali hapa? Ndio tunataka serikali yetu anje kuchunguza hii mambo ambao tunaongea hii, kama sisi wanyonge ambao hatuna mtetesi yoyote, isipokuwa tunataka serikali yetu anje kuchunguza. Tumeenda kotini kupitia kwa kaunti ambao ilituleta mahali hapa kusema ya kwamba kaunti hapa wakati walikuja kututatiza, tulijaribu ya kwamba tukaenda kuwakataza kupitia kotini. Tukawakataza kuja kusumbua sisi kwa ardhi yetu ambao ploti ambao tumeprocess. Acha huyu mwingine atuambie, je, nyinyi mmekaa hapa muda gani na mngependa serikali wasaidiaje? Sisi mali hapa tumekaa hapa kuanzia tulikuwa allocated na watu wa Land Commission kuanzia mwaka wa 1994. Tukiishi mali hapa, tulianza na kutandika manguo chini na vitu vidogo vidogo chini, tukakuja tukasema ya kwamba waje tuchenge temporary house kwa sababu hatuna pesa ya kutosha wakati ile. Wakati tumechenga hiyo vitu tumeishi hapa bila kukombana na mtu yoyote, hata kaunti tumekuwa tukilipia ushuru kama kawaida. Baada ya hapo tumefika mahali tarehe 17 mwezi wa 6 2018 watu wakakuja asubuhi kuamkia, tukapata vitu vimechomeka, kila mtu akapoteza mali yake zaidi ya mali ya milioni 20 na kitu. Baada ya hapo sisi tukakuja tukasema ya kwamba hatuchui ni nini imesababisha hiyo moto. Wakati tumekusanya tukaenda tukaomba serikali yetu ya kaunti pamoja na national government, wakakuja wakatuchangia, tukapata fedha ambazo tulianzia nayo tena kuchiendeleza polepole. Wakati tumefika mahali tukaamua ya kwamba wacha tukusanye sisi kama wanachama wa Kamukunji
tupate kitu ambacho kitatusaidia sisi. Ebu tuambie, iwapo bwenyenye huyu atachukua ardhi hii, nyinyi kama wafanyabiashara hapa ni wangapi watakosa mahali pa kutekeleza biashara yao? Kama sisi wafanyabiashara wa hapa ni site ya watu 350 ambao watapoteza nini yao, shughuli zao, makazi yao, watoto wao wataenda shule kwa sababu hapa ndio wanategemea, na wameanza mchengo ambao hata kaunti inakupalia ya kwamba hiyo mchengo iwe, na kaunti ndiye ilituchangia ndio tukapata pesa ya kwanza kuchenga. Tuko na document za kutosha na tumeona juicy kupitia kwa former DC ambaye alikuwa mahali hapa, tumepata ya kwamba alianza kufuatilia hii shamba wakati ilitoka kwa serikali ikiingia kwa mikono yake, akaenda kuanza kuivuruka polepole. Chusi ndio tumekuja kugundua ya kwamba kumbe huyo former DC pamoja na bwenyenye ambaye anataka kukuja hapa kuanza kutusumbua, tumeanza kuwazia ya kwamba moto labda chanzo ilikuwa ni wao, ndio akakuja kutufikisha mahali hapa, ndio saa hizi tuanze kuhangaika kwa sababu ya hao watu. Labda wewe ni wa mwisho kwa sababu ya muda, tunaambiwa muda hatuna muda kabisa. Sasa nyinyi kama wafanyabiashara mnataka msaidi waje? Sisi kama wafanyabiashara tunaomba serikali ya county na serikali ya juu itutete, kwa sababu sisi kama wafanyabiashara hapa, huyo bwenyenye ni mmoja. Hapa tuko zaidi ya watu 300 na tunakata license. Wakati tumekuwa tukijenga hapa kupitia harambee yenye DP alikuja akatuchangia na viongozi wengine kama Janet Nangabo, kupitia hiki kudi ya CBO tumefaidika na mambo ya affirmative. Tunashangaa sana huyu bwenyenye ametokezea wapi wakati tumejenga nyumba zimeisha tayari, watu tumeanza kufanyia biashara jana juzi, ndio tunaona ya kwamba anaenda kotini kupinga mahali hapa ni pake. Since 1994 huyu bwenyenye alikuwa wapi? Wakati tulikuwa tunatandika chini, tumejenga vibanda ya temporary, saa hizi tumejenga, watu wako wanafanyia biashara. Tunaomba serikali ya county na serikali ya juu, huyu mtu anakata license moja. Uchumi wa Tranzoia hii unategemea wafanyabiashara. Tunakata license zaidi ya 300. Huyu bwenyenye ni license moja na ni shilingi 1025. Sisi ni mamilioni ya hapa. Tunaomba serikali ya county iingilie kati na serikali ya national government. Na wafanyabiashara, kama national chairman, mtetee wafanyabiashara wenyu. Tranzoia hii wafanyabiashara hatuna haki, tunanyanyaswa na bwenyenye mmoja. Kama ulivyosikia, ni baadhi ya tetesi ya wafanyabiashara zaidi ya 200 hivi ambao wamefika hapa kusema kwamba ni mahali ambao wamekuwa kitekelezea biashara yao kwa miaka na mikaka, na hivi sasa wanaulizwa kuondoka kwa sababu kuna mmoja wa bwenyenye anasema ni ardhi yake. Hivyo basi wanaitaka Wizara ya Ardhi kuingilia kati swala hili na kutatua swala hili kwa haraka ili kuwawezesha waendelee kujenga na pia waendelee kutekeleza biashara yao bila matatizo yote. Mwanahamisi, kabla ya kuondoka, wao wanaitaka ndio serikali ingilie kati. Pengine wao wameweza kuweka mikufanya juhudi gani kufikia pengine Wizara ya Ardhi katika kaunti hiyo kuhakikisha kwamba lalama zao zimesikizwa? Mwanamisi, labda ni swali ambayo ningeuliza mmoja wao hapa aweze kutuambia, je, nyinyi mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba Wizara ya Ardhi inatatua swala hili? Sisi okay. Shukrani bwana mwandishi. Sisi mikati yenye tuko naye, tuko na barua zenye zinaturuhusu kuwa mahali pale, kwa sababu ukiangalia katika sheria ya ardhi Kenya, kama hatungeona karatasi yote, hatungeruhusiwa tuchenge kitu yote hapa. Kwa mfano kama mwenyewe mwenye alikirimu kwamba shamba ni yake, sheria ya ardhi kitambo ndio chenge mahali uweke structure utakuwa umefikiwa. Miaka tumekaa hapa since 94 up to now ni miaka mingi sana. Huyu mtu amekuwa wapi? Sisi hatumtambui. Haya, kama mwaka hii tumekuwa kotini na serikali ya kaunti ikituindafia mambo ya uchenzi, na tulikuwa na mambo inatuhusu tuchengi. Tulipopelekana serikali ya kaunti ya Transo ya kotini, hatukuona mali penye alitokea. Saiza amengoja chachi yetu kwetu kutoka kotini, tumeshangaa ameenda kuhichaki na kuweka kesi yake. Sisi hatumtambui. Labda sijui kama mwanahamisi swali lako limeweza kujibiwa. Anasema wao wameweka, wako na stakabadhi halali ya kuhakikisha kwamba hii ni ardhi yao, na pia wameweza kufika katika afisi za ardhi ili kuhakikisha kwamba wanapeana tetesi zao na kuhakikisha kwamba wanaendeleza biashara yao bila matatizo yote.